Sio, Idi Nyundo Hama, twende kazi. Linda! Intimidate him into accepting anything that you offer? I'm not sure. Anajua kwa Vanessa ni binti yake. Sudani. Ungeuliza huyu ni nani? Hapana kusema hii ni nini? Yani bana, tirekebise mbio mbio kabla siku ya kiyama. Haya mafunzo na fumbua na kufanyo na tuwa. Wana mluvi nimekuwa mtu. Nidistort unajisi hii ni nyundo ya... I'm in love. Now that's where the problems begin. But I was never married to Vanessa. Vanessa, you are a real warrior. I think it's even time for Vanessa to know that her father was a rapist. The hammer has fallen on you. You can't drop your body.